Leo tumekuwa na mazoezi na tunaendelea na mazoezi ya timu yetu hapa ya Masaki, na hasa nahamasisha mimi kama mkazi wa hapa kuhamasisha watu kufanya mazoezi, na hasa muda huu ambao tunapambana na corona. Mazoezi ni muhimu kwa afya. Mazoezi pia inasaidia na magonjwa mengine nyemelezi. Mazoezi yanakufanya kwa kweli uwe na uhakika na afya yako. Kwa hiyo niwahamasishe na watu wengine waendelee kuwa kufanya mazoezi. Kama mimi mwenyewe mkuu wa mkoa hapa nacheza mpira, nafundisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mazoezi ni muhimu sana. Lakini pamoja na mazoezi haya, na mimi kama mlezi wa timu hii na kocha, basi tuko katika pia maandalizi ya kuwa na mechi nzuri kabambe wiki ijayo Jumamosi na wenzetu wa Azam Media. Kwa hiyo tutapambana katika uwanja huu. Kwa hiyo tuko katika kuelekezana namna ya kucheza kitimu ili tuweze kuona kwamba hiyo Jumamosi tunapata ushindi mkubwa. Sasa nimewasaidia vijana hao, maana ni timu yangu, nimesaidia bips, nimesaidia jezi, nimesaidia mipira na vitu koni na kila kitu vya kufundishia. Kwa hiyo angalau timu inaonekana sasa ina hadhi ya mimi kuwa mwalimu na kuwa mchezaji katika timu hii. Kwa kweli mimi nategemea mbali ya kwamba sisi hatuko katika ligi yote, lakini namna tutakavyofanya, mimi naamini tuna uwezo tukaa na timu yetu ya kwa maana ya veteran, lakini tukaa na timu nyingine ambayo Masaki tukaendelea kuingia katika ligi polepole na tukafika mbali. Kwa hiyo kama na timu mbili hapa, kuna vijana wengine tukaa sisi kama veteran, lakini vijana tukaanza kuwatengeneza, baadaye tukaa na timu nzuri. Tutaanzia na Ndondo Cup mwakani, tutashiriki Masaki, tutamwomba Shafii Dauda tushiriki. Kwa hiyo kuanzia hapo tutaanza kuiona timu yangu kama inapata inakuwa na ushindani, basi tuanze kushiriki na ligi zingine.